Asante sana Mheshimiwa Arama. So tutalika Mheshimiwa Gikaria MP Nakuru East, yeye pia akuje. Asante sana wana CS, wana Matiang'i, gavana wetu. Tulipitisha bungeni, nilisema juzi mswada kati ya wakati tulikuwa tunaongea maneno ya governorship na bendera na majina, tukasema nikipita His Excellency 1 year na 1 million fine. Hivyo ndio hapa tulipitisha. Tukiita mgama na His Excellency na tuko na mmoja tu, kwa hiyo naweka ndani. Gavana wetu His Excellency, kwa hiyo tutaweka ndani kwa sababu Matiang'i. Pamoja na wenzangu kutoka bunge, pamoja na wananchi wa Nakuru, jambo. Mungu ni mwema kila wakati. Sitasema mengi kwa sababu kama vile Arama amesema, unajua bwana Matiang'i, ndio uweze kujua, unasikiaga watu wakinunua gari anasema guza hii gari ndio ujue mwenyewe. Tulikuwa na kidogo tulipitana kidogo, sikujua kume OCPD kuna mgeni, sikujua DCIO tuko na mgeni. So nafikiria tuligongana ile gari ndio tujuane ndio tuanze kufanya. Sasa tumejuana mpaka I never knew there was the new I know after your directive we got some new officers in town at the sub-county level, and I want to thank you most sincerely kwa sababu mbeleni tulikuwa na shida na Arama. Every time we had issues in its place, you used to come to my sub-county. But now we have an OCPD in every sub-county, and that is giving our work to be very easy for us to be able. And I want to say, I've been a very good person for at least 2 years. I've never had. I used to have a problems every month, but I'm trying to improve. It's only that this time with your people, yule ambaye ofisa walikuja on the ground, hatukuweza kuona, nilikuwa tumesikizana. In fact, bwana Matiang'i, I want to know how much as is a court case issue. Hii mambo yote ilitokea shedi ya bodaboda. Shedi ya bodaboda ambaye governor amepeana tenda kufanyiwa bodaboda sheds 18 kule Nakuru East. Just that. And ile tu tukaambiana wacha amalize tukutane kwa governor on Monday. Then hatukuweza kuelewana, kwa hiyo peke yake ikatokea. But mimi nataka kusema nilienda hata nikaistaki kwa IPOA. Mimi ni Mkatoliki. And last week I was, yes, I'm a Catholic. I pray my rosary every morning. Every time they are the main prayers that I normally make in the morning. Ya kwamba nitaendelea kumsujudu Mwenyezi Mungu as my only creator. Ya pili nasema nimpende jirani yangu vile najipenda. Ya tatu naomba ninaomba msamaha kwa wale nimekosea Mwenyezi Mungu na wananchi wale nimekosea. Na ya tatu nasema pia unijaze Roho Mtakatifu niweze kusamehea wale nao wamenikosea. And I want to say that I take all these issues through the normal process. Na mimi nitasamehea wale waliokuanga, wale wengine tutawa. And I will not pursue that process. I will go to IPOA. I'm going to withdraw my complaint so that we can be able, kama tutaendelea nao mbele, tutaendelea tukienda kule kwa. Ya kwanza niseme, when I was coming, because we just left this morning from Nairobi and my brother Arama, one of the residents ameniuliza nikuulize kama itawezekana. Hapa tulipojenga provincial administration hii, we had 2 gates. Gate ya kwanza ni hii, gate ya nyingine ni upande ule. Lakini ya ngambo ile imefungwa. Sometimes they have to access some services from here, from the Ministry of Lands and other offices in the county government. So they have to go round or round. Walikuwa tukiuliza kama ingewezekana hii gate ambayo ni maridadi sana imewekwa upande huu wa upande wa west, kama inaweza kufunguliwa ndio waweze kuwa waki-access. Ya pili, and I want to thank Arama. I started the program, and then Arama started the program ya maneno ya bodaboda. And I want to thank the OCPD and the district. We want our bodaboda to comply. Na mimi na Arama, we have used our bursary funding to be able to kupatia watu ya bodaboda waende shuleni. Na tukauliza the officers watupatie muda. Once they are done with their, hatutarudi kusikia mtu ya bodaboda ambaye hafuati sheria. Tuliomba tu wapate leseni. After that tutakuwa kikao nao na polisi
the truck base commander ndio waweze kufunzwa maneno ya bodaboda. Spent almost, I know Arama spent almost 5 million, I spent around 3 million, and then we'll be able again to go in the second phase for us to be able to assist the bodaboda people. Na ninashukuru sana viongozi wa bodaboda for the good work ambayo na wana attend darasa kila siku. I normally do a check up na ninaona wana attend darasa hivi karibuni, wataweza kupata utaratibu na kupata leseni. Kwa sababu ya what you have done today and why you're here, we want to thank you most sincerely. The Jubilee government has promised service delivery to the people. Na tumekuja mashinani kabisa ndio tuweze kupeana hizi passport. Bana CS, maybe to travel juzi, I was going to Rwanda and I had a very big problem about my old passport, and so I was told you have to have the e-passport. So maybe nami nitakuwa one of the applicants today to be able to apply for the new passport ambazo zinakuja, kwa sababu tuliambiwa in future zile passports mzee hatutaweza kuziendelea kuzitumia. We actually retaining them because tulikuwa mimi na Arama tulipewa visa ya kwenda America 5 years visa. Sasa sijui retired general, sijui tutasaidia namna gani kama hiyo page tutataka. Oh, okay. Asante. We have a 5-year visa mimi na Arama ya kwenda nje kidogo tatu kwa sababu sasa itapotea tena kwenda Marekani. But I think the most important thing is that you have brought these services closer to the people, and that is what we want to be able to do katika hapa Nakuru. Tulikuwa tunapata hiyo services ikaje ikaondolewa because of some security reasons, but again in your tenure we are back here, and I want to assure you we'll give you all the support, we'll give the government a lot of support kwa maneno ambayo jana tulikuwa tunapitisha bajeti. Na bwana CS, your chairman wa kamati ya administration, he was very vocal and he said some very pertinent issue ambayo alikuwa anataka some amendments to be able to enhance security in the country. Na sisi kama bunge tulikubaliana na yeye jana na tukapitisha. Sasa tunangoja tu, nafikiria by tomorrow we will be passing over and approving the budget so that you can be able to have the money that you can be able for you to be able to use wakati unafanya mambo ya. Now we know your work, your office is very important, particularly the office of hapo pale mnakaa ilikuwa na it is the contact between the mwananchi na executive. Kwa hivyo tunataka kuambia tutaendelea kushiriki pamoja na wewe, na hii makosa kidogo ambayo iko hapa na pale we will be able to sit up. Lastly, bwana CS, nitaomba county commissioner and the rest. I know tulikuwa tumezoea, you know, as a country or as a constituency we were used to a certain process ya kufanya maneno. But now we are also accepting that there is some change which is coming, and we cannot be able to continue fighting a change. I know whenever there is a change that is coming, we need to understand that change and be able to work with it and be able to go in that direction. We've had a lot of problems kwa upikaji wa pombe hapa, na vijana wetu wengi wameingilia shughuli ambazo si nzuri, ambayo kumekuwa na lot of crackdown, ambayo watu wanashikwa both innocent and the guilty people. Lakini nitaomba tu bwana county commissioner, mimi na Arama tukae chini na wale wengine na wale viongozi MCS wa kule chini, so that we can be able to start programs kwa vijana wetu. We can start programs kwa kina mama wetu for them to be able to get an alternative source of income, so that we can, mimi katika CDF nimeomba tupatiwe industries. Tunaenda under the big four, one of them is manufacturing. Na ninajaribu kuambia CDF watukubalie kuanza viwanda vidogo vidogo. I've set aside 7.5 million to start at least 2 or 3 small industries ya kutengeza misumari hapa kwetu. Misumari inatakikana sana, it's a big issue ambayo and so other services ambayo tunaweza kupata, so that wale vijana wameingilia hii kazi ambayo si nzuri, kama akina mama they can be able to start their own. Kama sasa tuko na milioni 5 pale tumeanzisha a small textile industry. Tunangoja tu ministry ya industrialization atupatie barua ile watatupatia the technical support. So we are also pleading with the county commissioner to kae chini so that we can be able to get a better way of assisting these young people and the women to be able to get an alternative source of income, kwa wachana na pengine kupika pombe na mambo machafu ambaye. So nitaomba tu bwana county commissioner tukae pamoja kama viongozi, and then we try, and already we have started one in Keratina, the next one phase is in Flamingo, and I want to thank you very much kwa kukuja hapa siku ya leo. Na bwana Mike Power,
hii mic yako ikipotea usiseme ni KPLC. Unajua mimi ndio chairman ya power ya energy. Unajua unaweza anza kusema ni wewe ujipange pia. Sio wananchi. Kama stima ikipotea, si unakuwa na generator. Sasa kama una generator unataka tufanye namna kama azingerudi zaidi ya namna yake. Kwa hiyo kuwa na generator pia hata wewe ujipange, wache kungojea tu stima kila wakati. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana na Mungu awabariki.